Je, wajua kwamba Fred Matiang'i huenda akachaguliwa na Rais Ruto kuwa waziri wa usalama wa ndani? Kabla nikutaarifu habari hii, tafadhali tumia fursa hii kujiunga nasi kwa kuzidi kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe iliyo chini ya video hii. Asante. Mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo inazidi kutufikia sasa, kuna uwezekano mkubwa Fred Matiang'i akaweza kurudishwa katika serikali ya Rais Ruto na kuweza kusimamia wizara ya usalama wa ndani hii ambayo ilikuwa inasimamiwa hapo awali na Kithure Kindiki. Hii itakuwa mojawapo ya big replacement ambayo inazidi kuonekana kwamba huenda ikafanya masuala ya usalama wa nchi kuzidi kudumishwa ipasavyo. Rais Ruto kwa pendekezo lake la kuchagua mawaziri, jina la Fred Matiang'i huenda likaonekana. Hii ni maoni tu, toa maoni yako dhani ya kwamba hii itawezekana. Usiweze kusahau pia kuzidi kujadili kwa njia ya amani kabisa ndani ya chaneli hii. Kwa sasa ningependa uzidi kubaki salamu popote ulipo nchini Kenya.